la gesi la Belvaza, likifahamika sana kama mlango wa motoni. Shimo hili liligunduliwa mwaka 1971 barani Asia, katika nchi ya Turkmenistan. Wataalamu wa miamba waligundua mlundikano mkubwa wa gesi katika ardhi ya eneo hilo. Hivyo waliamua kuchimba ili kuifikia gesi hiyo. Wakiwa katika uchimbaji, ghafla eneo hili likaachia na kutokea shimo kubwa lenye gesi. Katika kuikinga gesi hiyo, inaaminika kuwa na sumu ya kudhuru watu. Wataalamu hao waliiunguza. Hivyo siku zote shimo hilo limekuwa likiwaka moto. Shimo la Blue. Shimo hili linajulikana kwa lugha ya Kiingereza kama The Great Blue Hole. Maarufu sana uko ufukwe wa Belize. Lina muonekano mzuri wa kuvutia kwa juu. Shimo hili lipo chini ya maji kwenye ufukwe wa Belize. Lina upana wa futi 1000 na urefu wa futi 400. Linawashangaza wengi kutokana na rangi yake iliyoko sehemu ndogo tu ya duara hilo. Rangi ya bluu imekolea katikati ya duara hilo. Shimo hili linatokana na pango la barafu lililokuwepo sehemu hiyo chini ya bahari. Shimo hili liko katika machimbo ya almasi yapatikanayo huko nchini Siberia, katika mgodi wa Milni. Shimo la Milni lina urefu wa mita 525 na upana wa mita 1200. Ilikuwa ni miongoni mwa maeneo yanayovutia zaidi kutokana na shimo hilo kuwa ni la kutisha. Bingham Canyon. Shimo la Bingham Canyon lipo katika machimbo ya shaba yaliyo katika milima ya Ukal, Utah, Marekani. Shimo hilo lenye urefu wa kilomita 2 na upana wa kilomita 4, moja kati ya mashimo ya ajabu yaliyotengenezwa na watu vibunia hii. Hakika linashangaza sana jinsi ambavyo limechimbwa ili kutafuta madini hayo ya shaba. Shimo la Diavik. Shimo hili lipo upande wa kaskazini magharibi mwa nchi ya Canada, katika mgodi wa Diavik ukiwa umeanzishwa mwaka 2003. Mgodi huu huzalisha kilo 1600 za almasi kila mwaka. Sinkhole. Shimo la kuzama. Mnamo mwaka 2007, shimo hili lenye urefu wa futi 300 lilipoteza maisha ya watu wawili. Nyumba kadhaa zilidondokea ndani yake. Pia shimo hili lilisababisha maelfu ya watu kukosa makazi. Shimo hili lilisababishwa na mvua pamoja na mkondo wa maji uliopita chini ya ardhi yake. Kimberley. Shimo la Kimberley lililotokana na machimbo ya almasi yaliyopo huko nchini Afrika Kusini. Pia linafahamika kuwa shimo kuu tangu mwaka 1886 hadi mwaka 2014.
Shimo hili lilikuwa likishika nafasi ya 50,000. Shimo hili liliweza kutoa almasi yenye kilogramu 2,722. Hiyo ni kwa ndani ya mwaka mmoja. Ni miongoni mwa mashimo yaliyo katika orodha ya urithi wa dunia hii hadi leo. Afrika Kusini imetegemea sana shimo hili ili kupata madini mengi, hivyo kuingizia kipato kikubwa sana.